Maji wa Kenya wengi wamekuwa wakilalamika kuhusu insecurity hapa nchini Kenya, na hata wengine kusema kwamba kabla ya William Samoei Ruto kutuma maafisa wa polisi upande wa Haiti, hakisha kwamba hapa nchini Kenya kuna usalama wa kutosha, kwa sababu magaidi wameongezeka tena zaidi hapa nchini Kenya. Kama vile unaona hapo kwa screen, watu ambao walikuwa na hasira ama residents ambao walikuwa na hasira kutoka upande wa Kayonzo Market huko upande wa Kakamega wameandamana, mtazamaji wangu, wakilalamika kuhusu insecurity baada ya watu kuendelea kuuawa kwa njia ambayo hazieleweki, na hiyo ikawafanya wakazi upande wa Kayonzo kuweza kufanya maandamano wakielekea police station ya Kayonzo kuhakikisha kwamba wameweza kuelezwa ni kwa nini watu wanaendelea kuuawa kwa njia ambayo haieleweki, lakini pia hakuna insecurity inazidi kushuhudiwa zaidi hapa nchini Kenya sehemu tofauti tofauti, jambo ambalo linafanya Wakenya wengi kusema kwamba kabla ya William Ruto kutuma maafisa wa polisi upande wa Haiti, hakisha kwamba security imeimarishwa hapa nchini Kenya, Wakenya wako na usalama wa kutosha.